Alex yetu onena yu twi matikoni na thina pyu ona yutoi kwanza yuza ingo utavyu pe school yetawa Kitaraka Girls utavika na ngali lelo ni watinikile na ni girls yes kama jani skulu munene ni skulu munene lelo watinikile bandu beta wakati kuni na watilika ngali kwenu engi wendete ukite kumela wangu yu Kitala getu iki Highland na twi no tongo ngatho cia mwana ni kwitikila kusa kwa Kasuke TV masitoma kwa nita Alex wa Kasuke na umuthi ngwete ya kilungu kimwanya kitawa andu mekitumisho na ndi andu mekitumisho umuthi itete kwa kukondo sio wa Titan Computers ulane kampuni wa kutea computers na wholesale na pia retail kedwa ni withe wao yendo bingwa nduka kana withe wao yendo kuda na obisi nyumba kwaku Titan Computers mego kondo waku na ndi umakuni azimu kusala nambani ya noti mwanza 45 tandatu noti inya Mebaya Superior Center G19 kana G18 wa ilobi CBD na wea usioje kamakis pahari lunaende homo kama kawaida ito ile wana mweni mbino wa kilungu kitu cha Andomek tumisho walangwenda atokethie wene wo echo introduction on nini ne kinaweza kwenda from there ni twamana twende atanaende homo tuida tuinene ya maondo makonetia utongoi ndeni wa Kasuke TV na Andomek tumisho karibu sana mheshimiwa hoa matuko ni mazeo muno it's been a while no mbaye muno lakini nesi no kukwara na wese vina maita maingi landu no mandini ju wona hata mwawe yendo na mundu ni hapa kule wende etera yeni museo twani tunundu ni kwitha ni mashinani muno okay ni kenda wise tuele ciandu kila kiende na tuima ndo tongo wina mwana otongo go tethia andu kwa masito makwa nito wa Isaiah Mutua wa Nzomo kwitu ni Mwea ward ila yendeni wa Embu County yendeni wa Mwea sub county kuma village ita Waria Kanau Waria Kanau ni Waria Kanau okay andu beta wandi ingine nini sindi ingine actually zia iwa baundi ingine ngasomea ndi ingine primary ngathiria Kanau secondary na nauma ya Kanau naendie Embu College baada ya miaka mingi na ninithiitwe na mea nundu nithukumanite na ofisini wa constituency ni ndereva wa Mutapa Musini kou maundu ama development maundu nithukumite thiini wa community for long almost 10 years deserve this community ya Mwea na Mbeere South ya branch nundu umuthi bithere tunene tulikukonetia utongoi kwa kuta mheshimiwa wa utongoi ni mbao kana ta mundu ukwenda kuvai kivila fulani utongoi ni chao kulingana naku kulingana na kwa utongoi niona muno ni kuonia andu nzea pala makauma alukila kuonia andu nzea hata sana utongoi yo wa MCA notaguo utongoi la wi maana muno thini wa political hierarchy that is nundu mundu ta MCA ni mundu la wisikie thini wa village no la wise mathina mandu ma village most probably ni wisi kila musi ni especially ni wisi kila musi nundu wisi thina wa kila musi ni mundu aba ya ndi pyu ni wisi tulatu zila twenda house ni wisi andu maba makwata wa thina mo kwatuka nundu mundu ucio kalaba umusiini wa mashinani yuko huo utongoi basically kwakwa niona ni kuonia andu nzea ila yaile na direction ya kumaluka ona wethila maliko nziani ukamba makila uko kitakao nundu andu ameti na kumakwati yes wewie undu wa utongoi ibindani yiba kana wa mania ta na utongoi ciandu basi be andu mambi ya utongoi cia kanisa ni mewa nini omanene beta sukulu elo pole so wa realize yendi kana wethi gwenye ju nganewa ward na ni omethukuma na nzira elite yu tuyambia ba yetina ni primary na ika mwana kanini muno ya na imukupi sana na short meta wata ndo aku hivyo no mwasi lakini ni standard 8 inaanza kuigwe kwitha
nĩ mũnini wa Endboy Oh. na yu Endboy witũ wa Mwanza na akwa na mũmbunge yu twaenda ũlĩcia kĩbendera tuilĩcie kĩbendera andũ magatheka because nĩ kashoti lakini ũyũ Endboy nĩwo Mwanza biũ nĩwo Mwanza yu kuma bau nasa kwa ninye na nenga ciana nyeia kwa hiyo ya Nyayo nĩ bidai ya Nyayo ũcio nĩ mwaka wa 1990 niguo nekiesa na date gũtioka unit na 1990 onaza kwigua kwitha nĩ mũnini wa Endboy na naungamia kunenga ciana nyeia Yuo wasomea skulu za primary. nasomea Ndingini primary School. yes Kwa Ndingini mena Mutongo. Ndingini yume na Mutongo yuma ile efu ni ya kivila ikiuka musi Adabe mundu mutanu uloko na video no ni mwalimu lawa usome sina hebo. Yes. Yu Mutongo wakwa nikenda wisaidi aina alikandeni wa politics kibeti cha my brother naitwa Paul Mwania nichediwe kiendo kwata mwana na yuthini wa process ya utoa hospitali pe bandu beta wandia ndasa utanabika karaba lelo we muthuku muno ngalila yakuite kibeti chu ya mutumia aitwa Mwando Carol yakwama for 8 hours Na niwe kuete muwau. na yo kuite muwau na iwe se undu liba dietela kibetu cha kwiyevu na mwana ibinda yuna kwa ni vai lobi ne kikomba thinocia kiatu ila newi ni na usuni mwingi ibinda yu twai na regime ya Mbanyaga ni momai ula wa MP eta Jonyaga na newi na thata muno na nazia no ngina nilike thini wa siasa tucenjie nundu maundu maingi development bingi yuka kwesila siasani atongoi ma siasa nimo maetae maundu tasu miundo msingi na yu pau ni bona alikeile siasani nundu inonie ketho ni muka wa mwana iya ni wetwa na nundu wa balabala uongozi ni mbaya na lazima tucenjie na yu bau alikana siasa twakona siasa twi vai lobi mutaba musiemia ungama twamukunia siasa pio abituka atweka MP atweka MP twambia ona cheni yumwe mutaba musiemi ni jirani yakwa bari akana nawe nundu wa effort yakwa thini wa siasa andwikiria ndereba wa CDF Nundu amukwatie kuoko muno. nundu namukwatie kuoko nyana mwiye mheshimiwa nye ningukwata kuoko ndina kindu lakini wandu mangaenda ndiamwe wandu manenga mbesa itwe yanangu andu aingi tuyitia mbesa support mundu na roho nikenda naku development yuke Na ela pia uketha wenda uteithio wake uteithio na ngoi. nawe ona my effort anenga wea wote leva amandika kwa CDF usio ni kwitha nina asomete driving yuko uitethia no ngira bithi na kasamu Wena kendo kwenda ina. witha ona kindu kwete yitu alika bau na thukuma uteleva wa CDF for almost that was 3 months 4 months nitawendeiwe ni wea wakwa mwethoma kwa chate yangu ni asimu wangu mwana ono wende wea musio na mwea mheshimiwa no nende ambende ningwenda twike ndereba wakwa You wa advance from the level of CDF or the level wa kiju. Personal assistant. natwika personal natwikie ndereba wake personal driver Yeah. yu nikenda nitwike ndereba wa mheshimiwa nake ni wambuzia andu a skulu nasoma na advance in driving neka kindu gitawa pe driving pe course wenda thini wa refresher driving na NDAA in fact neka defensive driving Pe mwera defensive driving. pe defensive driving pe driving ya defensive driving ni ku observe all the highway codes na ku anticipate ugezaidi lot right ngali no matter what is ahead of you twas ya look far think then act Look far, think and act. ilo right ngali ekaona ngali limbe wako sisi ngali ya yibaza nundu wis ngali ya kina break ona hakuna uwezo wa kila break Ona hakuna kila thank you. so with that no drive smoothly it's also driving smoothly without jacking without Jesus on the brakes pe gundu kwenda brakes alafu ila ingine highway code na ila ingine on thini wa 8K atikana
thini wa defensive driving ndu izo drive PIP andu anene yuko uwa ile ndo inunga yutia no leo manya utunya iwa ilo mathotu na ugezaithia ona munene ona akunu kusisi akona driver akwa ni mutheu you are some defensive na you are advanced or some defensive na soma defensive na thini wa defensive pia no vundi agua kulinya munene waku oka thena kana mukeva na wenda kene ukamwea mheshimiwa kaumia kendo keva you know wailo musisia okanue kio chake ona ketha no wa mundu muga no wailo musisia ukona yes ako sawa na kindu kingi twabundiwe wina mundu wona mundu eko wona mundu eka hau mana honest of wetiwe na gwa ile iko ata Allah so in you kauda mano you kauda ka PIP wona mundu eko mana feka na muona bala wi nawe bangule nawe bangule na gwe ikalanga wigera yuko ati mne kidatu likotongo ini kwa uliku naende tambao soko vanini nasi kilungu kicha and make tumisho monde musiese wakasuku TV kile kwa kukondo sio wa Titan Computers and Titan Computers kana Titan Impact makona we won kana matesa computers sio ndana laptop kwa wa wholesale na pia retail ando nini tena ingine na hold ya nini ndao bingwa nduka ya laptop nini ndao bingwa nduka ya kuta computers lakini ndina company nini ndo nakotoka kumanda yuyu Titan Mevo Kondwa. Kuna pia main hustle yoni shipping. Kada wenda shipping ndo kuma America to Kenya. Then Titan Computers Mevo Kondo wa utokomana. Kuna nini? Uma kuna simuku tuwa na noti monza ina itano na noti ina nye. Nito Alex Wakasuki na ndazo kwe mheshimiwa atavyati yu uvangie kulika utongo ini ndi na wena mipango miau yulua andumamu ya ward. You utaona utavya kume vinda yeu ya mheshimiwa ni waendie 2 term kwa kuna miaka 10 wewe kwenye 2 term hadi miaka 10 lakini yu ya 2022 anoka na umwe au fauma ito ina kumania naka na kumata dereva wa chair maendeleo ya wanawake for 3 years wow yuko mavuna na alika biashara ni siakwa mwaka wa 2022 nina support ye MC ya weta wa Mwaluko Alison Mwaluko kana mwewa nundu aungamite na PA yula wevo PA wa mheshimiwa Mutava mheshimiwa live yu na nundu ineso utongo wake na zie kan support Alison lakini twa kula yeyana ndia support PA na support Alison lakini kula yeyana nundu no nezi ngawa ya deliver yuko nino ni no seo ni kila kina atumia ili kazi ya sana ninaona andu maitu mamwe ya maite na muno malelo ni mathuki Alex yetu onena yu twi matikoni na thina piu ona yutoi kwanza yuza ingo utavyu pe school yeta wa Kitaraka Girls utavika na ngali lelo ni watinikile na ni girls yes kama jani skulu munene ni skulu munene lelo watilikile bandu beta wakati ukoni na watilikanga likwendo engi wendete ukite kumela wangu yu kitala getu iki Highland na twino tongo yusi ndu kije iso tukumete pe mutongo yukalile kivila na pe emergency fund palapalo zuele na wasukuluke with the following day nikenda zaidi ya wanakenda ni mundu wa wanu ase bwiba ni mathikoni bandu bangi ba karaba iso tumageke delile tunakuia mwene kasia are you serious in this 21st century tuikuwa mwene kasia ni kindu chino chikiombekea thina na icho kuona ni yumise nye mwene nde musukume ni mundu ni mantho utongo ina ndivya andu ukweli utethie tu andu mamwe nitethia andu mamwe nundu nipata na mwe na iko kwitu na nengi ni so utongo uma yulu kula kwi ngai na ngai akatutethia wow yuko tuma tuliko utongo ina kidogo tu nundu ni waweta lelu pe andu angi maweta hospitali kana infrastructure at large we are YMCA ni kutakusaudia lelu kana we are YMCA ni we banundu pe andu angi moko kimwe nundu hospitali ndi ndawa kana uko kimwe nundu pe kaundu ke happen yabau na yu
kaigu sijui wia wa MCA ni wa chao ni wa governor kana ni wia wa senator kana ni wia wa MP wo wia wa MCA na ula wibangi to thukuma na nduma mwini mitawiba basically community yitu kaingi muno nundu wela kubarugwa na atongoi mayati ya muno wia wa ona mayisi muno andu aingi mayisi wia wa MCA ni mwao na wia wa MP ni mwao na wia wa governor ni mwao na wia wa president ni mwao kaindi community yendayo services yuke lakini yundi matavia wia wa MCA tito la kwaite ne kansala yu MCA ne mameisie assembly kana bandu bala mekala mayelesia kana discuss mainene ya maundu mandu be MCA wia wake ni kutwaa mathina mandu make thini wa assembly ya who is really representation yes no ko represent kana niwe kilio cha andu make thini wa tayu kwitu ni Embu County Assembly yusu ni we wa MCA ko represent yewe kata kumya mathina mandu baya muthii ketha ikalelo takau ukakatwa thini wa assembly kakanenewa kakatwika ni kenda mbeca na mipetukithi cha keli ni masao bacia miao ile connectie county mena alignment ya miao ya mbi makazao miao wota kulingana na revenue cia county county ni correct ya mbeca tayuko kwitwe kuma mbeca cia manana ni kuma mbeca kwikithanga kitoro wa bari usini wari akanau isi ndo isu nundu wa revenue ya county MCA ni masao bacia miao ile kulainisha maundu meba maundu asu kindu kingi twacia representation twacia legislation na ile ingi ni oversight yes MCA ni masiasia governor na milandi yake ni mamisiasia kana ni yakunwa nesa yu ya wono usu governor nenga na mulandi MCA evo azizie ketha governor no nanenganie ndobo yenzo ni nzito neza you basically MCA wia wake uzuti wa mbe wia wake eli ni wo kwete tulelo turutema tietwa pita wa feeder road lelo onde umete baaja ndani uko kabala bele lolonge next kalelo ko ndeka umete baaja ndani kaka umelia liu kana kaka umelia andu ala meba yo sini kaka ete vale lu ni umini usuni wa MCA kalelo kala kaka mudini ka umete ba mudini usini kako kabayo lelo ari akanauna karaba usuni wa MCA ate mekalelo keba kate mekalelo ka wia wakeli ni mo maungamite dispensaries wia wa MCA ni mo maungamite level 4 level 3 level 2 jisi kakwe level 1 yuta yuri akanawe no dispensary MCA ni wa ilo constitute kamitela ya ilo ngamia ba Embu level 4 hospital ni mo maungamite petha thini wa pe committee ya health ila ina chairman ina yu andu azuma sokwa wa une MCA azu ondu ya bunge pe committee ya budget pe committee ya finance yu aya metha mainyu ata usune we onge wa hospitali azuma nini make sure ni moka ndawa ni maza gwe ketha no ambulance kwenda kama kaete ketha no mochari makasisia tatindo hizo ndesi nene ya wabunge yo sawa we onge wa MCA ni sukulu cia kana ila cia chekechea nona nasari hizi cia nini ila isi ya grade nona yu grade 1 PP2 yu uziwe wa MCA kulilia ku make sure cia na isu ni cia wa klasi kupandu kune baseo ito wakati ni wa education mapiketa au MCA de na basari unless you are like leaders alange uonekana lakini vyo tuveza toma kwa taande wa ambayo ya iso vitu kediwa na yuko ni wa makwata 20 million one development fund na duwe sene ngi no ni line ya governance yuko MCA kuna wezu mheshimiwa sai ya wedukisia ground
nundu wambia twani nundu nwenda ngamusi wethu kise ground nito mathina twiva twithiitwe nthini wa ward ya Mwea kila maybe mweshimiwa la wikalile kivila omundi utama ni kutubikia kutwika kana tulau tunakwatha mwene nthi wa Mwea ward ukamwika na uka make sure ni watwika yu thini wa yu yetu ndio kwa ni ground ino muno be kwina thina wa malelu kawina utavia lelu jeto utilika MC wito team focus sana thini wa malelu I don't know what is happening lakini yu athimu ya sai hata wewe utauliza kundi kwithana leaders so mutongoi kugwe mutongoi kweli nundu lelu ni thuku ona isu cia MCA ni thuku ta yu anokia na tutemea sebi ndo natemie lelu na yu kutema lelu kuu ni wisi watema lelu utekia tumaram wasaubia chanda chachao wasaubia kiwu malakisila yu mundu kai lelu isu ona yisilika yu andu meacha kabondu ina ili itendeme inundu yu badakitieke wa muthanga pasa uva na muthanga nukie na bua ndi bingi nukuiwe niwona so ni bangite kuthukuma na malelu kithimio kawela kala kanini ukeka kana wila wondoka kuna kithimio je structure yakwa hii structure yakwa ni very simple getha na ofisi thini wa sub county level na netha na ofisi thini wa sub county level getha na committee ya development ila niyo ikereza kwitwa kuma ni mwananchi wa sublocation twina sublocation you know ndio ongelea sublocation ndio tuna sublocation yana 5 kana ina yuthi ni wakila sublocation ya makaza kuya mutongoi wow na ndietha na church na pastors yani nida na mapasta ile hata tu representations ya churches na ndietha na people with disability may represented na youth kwaje ibetizie thini ga make sure siasa kwa thini wa kamiti ino ya sublocation yu andu acio magekala thi makona kana kae kaiye mbasali wikaumithia mbeca ba andu no makulie ukasaubia kamiti ya development ya ward bakaumia mbeca ba andu ala mewe yani maina mbati na likawe yani kabisa kitumi ni kwitha mundu wothe wandike thini wa Mwea you have to give back to the community sure nyeni ungamie na ndina kindu na nabanga thukuma community na akuka tushauriani onotokelia ndoa undabie we uthukuma na industry wimboze atia na ile ata umbandike wow na guthukuma na polisi tuikata cia na ile ita tuilike polisi kwate wea na guikauna nenge silingi 20 na aku 20 ikenda kana kagetia mbasari committee ino yekalande kana uka kai school wow tonga bele kwa kana ka school tambo isoko bani naende musia ese wakasuke TV na kwa kenu ke cha mundikita wa ando make tumisho kile kitu kwa kukondo sio wa Titan Computers na Titan Impact salama ta computer na nzia ya wholesale na pia na retail naende na kuye main hustle yito ni ku ship sindo from America to Kenya ndani wenda ndo wasimo ya simu from the US na wakadha wasimo kuna ende maiko ship ya maiko ere na mithenya minini pavandi nthini wa nthino itu ya Kenya endo makunia simu kusira namba ya noti 145 tandatu noti ina meta wa Titan Computers kana Titan Impact na Trevor Superior Center G19 kana G18 by Lobby CPT Andume kitumisho. Mheshimiwa wazi wana strategy ya ondo okuza kana okuyania kisio kila okwitia kibila cha MCA naguo kaula wibu wa pani na thukumie kana woga kwana kana weka naguo upangite upambana naguo ata itu education ground ya tu ground ini to ground education ground na witikela kanole Alex education ground watu wamechoka punda amechoka wezai uona kwe mathikoni ukiwa one time ona twi mathikoni nae vau one time you andu na andu imo ivie kula yiti ila cia tene moga andu makabangithio laini makane watu pesa makathuva mutongo yulo ta ile andu maiti nimeoya mbesa lakini nimeondwa mutongo yulo wa ile waguo I love that na ni mutongo iwo takwa nyi andu aingi nimokire makambia
isai yaitwa gukwata mbau na wona wabiko kiasi fulani twite tu sukume andu acu nitumando mathukumaniki Ndio na kitu cha leo you ground andu imo hivie especially Gen Z kabisa. Gen Z uime ati ulifanya ulitenga hiyo hawataki kujua na mausi aitie muno nimezika balabala nuna atemie kana nengetwe 3.5 million na utumie 1 million mbeza hizo ingio vie Anzi yangu nima kwa calculate kila we nacho. O mande si mbesa hiyo bae tu zibatu balikile mbesa si anona. Hii si ndiye. na yundi ku enlight na ni enlight leaders ya lameko na maketha matesi si ndo unity atwikie digital we ndo mana Embu County itumike inenge tombea siana sia this financial year 2025 2026 no ku Google you get it. Wow. We ndo mana mwea ni project iba iputukiliwe onaketha ndu utagwa ni bungezu una Google utajua Wow. project na so you mheshimiwa ndio kila bahani mwe andika project kaka ina mbesa ni munonie mbesa ni na Tunaanzia kwa Google. tunaanzia tuona We know everything. project ino ina mbesa you see Yes. na nimesi masavu nimesi nao like now the standard ya Maramu Elazio 1 kilometer ya ilo fali wana 400,000 standard Maramu ila uwezoke zaidi ya Maramu wezu ni all weather road 1 kilometer ni 400,000 tayuka lelo kaka iduka kuma Karaba kuthi ya Kanau twatalani kilometer 11 ila na kuya 1 kilometer ni 400,000 Maramu zio yuka ukaenda milioni na 4.4 no mane tu standard ya yolo mono wise ile lelo zio na kila tilami ni nywe Wow. na ndo adi mesika Lakini nimeona na beba na besa chiki wangu. nimeuma na pepa ndo we ukonwa chenga na kindu kingi wona watuika mheshimiwa kana watuika leader empower the others tuwe kila kindu ati wewe ndio unakata barabara wewe ndio matinga no maku Kuna control. nenga andu wia eka ati matinga maku no magate malelo maloli maku no magate malelo no uoge azezia mbeza no ugegia mubuko na ulitangania wangania wandu mo hivie yuko tutafanyia watu kazi na tutakuwa transparent. Wow. Ni wakauka insukuma na Mwea will not be the same again. Wow. Mwea ukabadilika. Haya, nienda tubicheba huu nondo wa episode ile ya next week yokete. Bala tukutha twinene ondo uketha witho kuma mwaka wa mbere na mwaka wa katano na uketha ukambia na project siba nondo be andu ange umundi mokela maka ukeje kibela na itu tuenda tuchabucie lelo mbe kaina akue kalenda nikakuandikite mwaka wa mbere ngambo make sure vitale cione ci sawa kana sukulu cione ci sawa so episode ya yokete tukutha twinene amundu makonete huu na pia no kwithwa uinda bia ukutha uinda bene tulelo tuba specific ukethwa uisovya esukulu ciba specific uketha ukamba kusine first priority kulingana na ondo cithi pesina mauvaluku ma apa na kule kumo ciaise wakasuku tv bone boto kiangire la kitu cha omo kando make to show na kwa kitu kwa kukondo sio wa Titan Computers kana Titan Impacts lamata ta computer na wholesale na pia na retail naende kuto kuna simuko na bana noti moza ina itano dando noti ina tobas pia center G19 kana G18 kana warehouse ito le haka makis ito mheshimiwa tato tia kusia modiana endi utabia ndo mama yake kwa kamera Ndeto ciakwa cia muthia ni bata muno na Mwea nundu ba miaka 50 mithelu nivo naciaiwe na nivo nianite na naumaluka ninonete ndi mbingi ciendene sa ciina MCA ciina ma MP na ningwenda Mwea mangwate mbau na maivo ya kula na mayazi uyu ni mwana witu mwana utena ngathi iyo mwana utena mitulio tumunenge wia atuthukume nenye mwanenga wia ndikamuvalucha ngamuthukuma na ala mambisi ni mesi onela nai kwa mheshimiwa Mutava Musyimi ninamukite ya muno na nenga ciana 12 basari ngatindika basari ikalika yuko u andu aingi na mambisi na andu mamwe ni kumukulia tafadhali na ndaiya tuvoya ni na kula ciathi kana unyo mwandikana nenge iwe na ngamuthukuma. Thank you so much. So thank you so much Mwakicho Kasuku TV inacho mwacho ukete kwa yu tiwanesa